handu mena madina ando matigete mawira mao makauga mesie ya be erogamio ni profeta for yorogamete ka Niwagite ni mureta kwa mati neko do kweta kwa deya. No manya na makioria siyo reisi hiri. Aha. Ndo tutirama kuwe na jiraju. Tode. Furoidu ukurona akura. Na kebe nyo mo. Kwa uwa nego menya ulea godira nawe. Nego menya godira nawe. Na tafadhali kule ando matenda kutaidhika. Huko wanga mudo na moda enda kutaidhika. Mati ni yako ndagweta kwa ndia professor. Haya mati ni ya ndia. Arauga fafari. Tuwa muerire ato hemogo da miaka iko mimediru. Igwe te shokera reke. Aigwa. Te shokera reke. Fafari. Tuwa muerire ato hemogo da. Runga ya haraba kwenye ni hemogo da wale wawo. Wa fafa. Nwa fafa. Aji ya kiuri ya reke. Fafa tuwa muerire ato hemogo da miaka iko mimediru. Nehede. Aratu atore ide. No, iwe, nehende ale kiri ate. Aratu atore ide. So, 10 years later. Taji hali ya nukua ugoru uki ureke. Fafa, kebora kayemura akaru. Neke. Mungu mbago ule. Haya, tovye we. Neke wana emotions. Nesawa, wana ka tovye. Fafa, kwa mweli de atuhe mogo oda. Miaka iko mimeziru. Yes. Nehende, aratu atore ide. Na niende na ugire. Dikore ma. Doikare, doikare. Yes. Professor. Yes. You know, I'm a client. Mimi. No, I'm a professor and I'm a student. Because. Tua promenya. Dimari hajia. Muto soke oria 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 ki oria ke. Hey, kare. Mimi. Hele, wala motoke. Recho eko dogo chago runda. No, oria ki oria ki ena motoe. Recho eko dogo chago runda. Ukarecho. Aza professor. Unyatuika pasa. Professor. Yes. Samido. Mario hamwe nanya mo. Ko. Kuko bani kwa kioria ge yaku, kioria yaku niko kiamukira. Kwa maslahi maria man, kuto kura na gazina. Professor hadwali ku, chia mani kuhesiori kwa niko atakuni na madina mani ni maslahi. Bani kwa yaku makere maroria tere. Maroria tere. Professor. Yes. Ega shagua age tuwe kani ya hagoro wale. Kuria no tu wa deputy. No. Iko na. Oh, then it's my RMC!